Hau ya murimu wa COVID-19 ishe ikuwe kuretu eshuhere ile shukuru. Asharima kionekana kwa kuigane na mehari ile maku itirashia na ile shukuru. Mwena wa Samburu, asharima rauga aruto matiraho takurumina mawadho maku imenyelera. Amuona mwumana yukura magisha jeni ya maski ile ifati ukure kihudhurone mudu mwe. Sasa kusambaa kwa hikitu ni kwa hali ya juu sana. Aruto shukuru ini wa El Poros Samburu, megui karamushi kwa hidari ya madha amiro gwena na mana, mwerekera ulirute tuthudu wa shukuru shukuhiri yo dawa ya kungedhana na virus ishi, hide nini thudu wa kwereka na murutani yomu wa shukuru yonearu walite COVID-19 na arethi vitari ini umumwena wa Naikuru. We last with the public health officers who have gone to collect samples to test the 9 teachers and 1 support staff. Sikitika kuwajulisha kwamba hapa kwa shule yetu ya Alforoses ambayo leo imefungwa kwa ajili ya mwalimu mmoja alipatikana akiwa na corona, imebidi watoto waende nyumbani. Sijui serikali watachukua hatua gani ili hata watoto wanapoenda kurudi shule wawe kwamba wazazi wakuwa wanajua watoto wao wako salama. Matu maya makurete ya shiari meshi na mwagagayo, magaishura ni igoro reige matu mauka na hodura shena shia ore ige shukuru, urugamiri wa shukuru, ukiudi ya shiari uka na shoki ya ruto shukuru matari na wagagu othe. Today they have fumigated the school and they informed us that after fumigation then the premises will be free for occupancy after 48 hours. Public health wanted to take the samples of the teachers first, then thereafter they'll move for the children. Maya mare yumeri arere shukuru iragari ya kweha dadhudho wa kuharagani ni murimu kauntini ya Mombasa. Mehango ya madho mwege shokere ya shukuru ini wa sekundari wa tononoka. Dhudho wa gugotiri ya madho mwkwa hida kumamurutani yomu ya kwa kumana na murimu wa COVID-19. Ili tusiwe tena na tokeo kama vile lilivyotokea la mwalimu wa tononoka. Kwa hivyo tunasema ya kwa wale ambao wako na maradhi ya kimbeleni, ikiwa ni kisukari, ikiwa ni pressure ama maradhi yote mengine, na pia wale ambao kwamba umri wao ni wa utu uzima, wawe si lazima wawe ndio wenye kuja katika shule, wapatiwe nafasi bila kuwa kufika katika shule. Utheru wa gikiro kia igoro ni wekiriru woko, urugamiriru wa shukuru ukiuga gutire watho no muroerero na itheru, na ule murutani kana muruto, no ginya giogererio mitaratara ini yothe ya kurana na murimu wa COVID-19. Jukumu letu sote, kwa sababu ukiwa mgonjwa pumzi utazipigania wewe peke yako, hutoanza kuuliza kwa serikali nipe pumzi. Kwa hivyo ikiwa unaambiwa kwa hakikisha ya kwa kuna ile social distance, hakikisha ya kwa iko ile social distance. Giri Fotara, Inoro TV, jitago Julius Karivi wa Munenem.